Titano Boa ndio aina nyoka mkubwa zaidi kuwahi kuishi kwenye historia hapa duniani. Alikuwa anapatikana kwenye msitu wa Amazon. Kwa sasa kizazi chake hakipo tena duniani, kwani wanasayansi ya wanyama wamesema aliwahi kuishi miaka milioni 58 iliyopita. Nyoka huyo alikuwa na uwezo wa kumeza hata mamba mkubwa, na inaaminika ndio asili ya kizazi cha nyoka aina ya boa constrictor, python na green anaconda. Mwaka 2009, wakati mainjinia wakifanya shughuli ya ujenzi nchini Colombia, waligundua masalia ambayo yalikuja kugundulika ni masalia ya nyoka aina Titanoboa. Nyoka huyo na kizazi chake, licha kuwa ndio nyoka mkubwa zaidi, hana sumu ya kuweza kumua binadamu. Kitu pekee ambacho ni silaha yake ni nguvu zake ambazo huzitumia kuvunja vunja adui yake na kummeza. Ama hakika mtajo wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Huyo ndio Titanoboa.